Mimi nadhani Shumele unawajibika vizuri kama inavyotakiwa. Sidhani kama kuna mapungufu mengi sana. Ila nilichokiona tofauti hapa ni kwamba umeboni vitu vingi sana ambavyo mwanzo havikuwepo. Mfano, naangalia hii programu uliyoanzisha ya mteja pindi anapofanya manunuzi ya gari la kuanzia thamani ya milioni 15 hadi 20. Unampa bonasi ya kupata bima bure kwa mwaka mzima, lakini pia service ya miezi mitatu anaipata kwenye gereji zetu na ofisi zetu. Nadhani ni kitu kizuri sana hiki. Kwa hili na kusifu sana. Na umebuni kitu kizuri kabisa. Sikuwahi kufikiria kitu kama hiki. Ila umekibuni na naona kimekuwa kama chachu ya biashara yetu. Umeongeza wigo mpana sana kwa wateja, hasa kina mama wanaponunua wanapata ofa ya kuwalipia malipo yao ya miezi minne ya leseni zao za muda mrefu. Kaka Nshumile, nakupa pongezi kwa hili. Umejitahidi sana ndugu yangu. Hongera. Nashukuru sana kaka Kazola. Nakuahidi nitajitahidi. Nitasimamia majukumu yangu. Pale ulipoona mapungufu madogo madogo, nitahakikisha naweka sawa kaka. Nakuahidi. Na nashukuru pia kwa kunisifia. Naamini wewe ni mtu mwema sana kaka yangu. Habari yako? Habari za kazi? Salama tu. Habari yako? Karibu tupo. Oh, asante. Samani, nilikuwa na shida na boss Nshumile. Sijui kama nimemkuta na kama yupo naweza kuonana naye kweli. Ndio umemkuta yupo. Lakini upo na boss Kazora. Na leo hapo ofisini kulikuwa kuna ukaguzi. Kwa hiyo unaweza kukaa hapo kumsubiria. Akishakuwa huru utaongea naye, utaweza kuonana naye. Samahani lakini kwa usumbufu. Sawa, nashukuru. Asante sana. Wacha ni msubiri hapa. Pole sana Katunzi, yatapita, ni maisha tu haya. Japo sio leo. Katunzi, nakuonea huruma sana. Natamani hata ningeweza kukusaidia. Hata ningebeba 50% ya maumivu unayopitia Katunzi. Najua uko kwenye maumivu makali sana. Lakini usikate tamaa Katunzi. Haya ndio maisha yetu. Kwa hiyo usijali. Nadhani kila mtu ameona kilichotokea. Uwezi ukapingana na sheria hata siku moja. Kwa hiyo wewe mvumilivu, usikate tamaa Katunzi. Mwenyezi Mungu atakutia nguvu. Hakika nakuonea huruma sana. Lakini hata siwezi kukusaidia kwa chochote kwa lolote. Yaani kuna wakati mtu inafika, inabidi tu ubebe msalaba wako mwenyewe. Katunzi, nakuonea huruma sana. Pole sana Katunzi. Pole, lakini yatapita tu. Yataisha. Nashukuru sana Ana. Nashukuru kwa kuja kuniona siku ya kwanza tu. Tangu nimehukumiwa. Lakini Ana, tambua kwamba kuja kunipa faraja hapa na kuniambia maneno yenye kuhuzunisha haisaidii chochote Ana. Haisaidii kitu kabisa. Mimi nadhani ungefanya jambo la msingi na la busara sana. Ungefanya utaratibu wa kukata rufaa. Inawezekana kuna wanasheria wazuri tu. Naomba nisaidie walau kwa hizo pesa kidogo ulizonazo. Na nafasi yako kama mwanamke, ni rahisi sana kumshawishi wakili yoyote yule, awe wa kujitegemea au wa serikali, ili uweze kukata rufaa dhidi yangu. Naomba nisaidie kwa hilo. Utakuwa ni msaada mkubwa sana kuliko kuja kunililia hapa Ana. Na kuomba nisaidie Ana, tafadhali. Ndiyo maana nikakwambia kwamba kuna vitu kwenye maisha vinatokea, vinakuwa juu ya uwezo wa mtu. Hili la kushughulika na wewe, kama nilishindwa tu kushughulikia kesi yako ilivyokuwa kabla haujafikishwa hapo ulipo. Sasa hivi upo magerezani, nitaweza kweli Katunzi? Kama nilishindwa tu kule kwa mwanasheria. Hakika Katunzi, hili lipo juu ya uwezo wangu, na mimi sina kitu chochote. Yaani cha kukusaidia tu, wewe tumikia kifungo chako
Pakizo miaka zitakapoisha utatoka, utarudi ulaiani Katunzi. Hakika mimi sina cha kusaidia chochote. Hali yangu kama unavyoniona. Hata kama niwe yana, hebu fikiria kwa umri wangu huu, halafu ni hukumiwe kifungo cha miaka takriban 25 sijui 30. Nitatoka nikiwa na umri gani yana? Angalia, nimetoka. Sina hata mimba ya kusingiziwa. Sina hata mtoto wa bahati mbaya. Ye, najiuliza, hiyo miaka nikitumikia ikaisha, nikirudi, nitakuwa kibabu kabisa. Kibabu ambaye hawezi hata kutungisha mimba kwa mwanamke. Maana yake tafsiri yake, mimi nitakufa nikiwa mgumba, sina hata mtoto. Ana, angalia mateso aliyoko humu, iwezekana nisitoke salama kabisa. Iwezekana nikatoka na magonjwa, au iwezekana nikafia humu. Kwa kweli jamani, angalia ni namna kunisaidia mwenzenu. Acha kuniletea misamiati ya kunikatisha tamaa na wangu. Kama unavyojua Zainabu, unajua sisi ni Waislamu. Unapoona mwanamke edha kapewa talaka, lazima uende ukamnusuru mapema sana kabla upweke haujamuumiza. Najua kwamba kwa sasa utapata jeuri na kuona kwamba unaweza kila kitu, lakini talaka na upweke wake, maana sisi tumeshauriwa kwamba unapomwona mwanamke mjane au aliyepewa talaka au aliyekaa kwa muda mrefu bila kupata mume, basi ni sunna uende ukampose. Kwa hiyo Bi Zainabu, nimeona nije nikuletee posa. Nahitaji nikuoe. Mimi nadhani itakuwa ni jambo jema sana. Naomba upake ofa yangu hii ya posa. Mimi mwanzako nimekupenda. Nimeona kwamba usiteseke na usiendelee kudharaulika hapa mtaani. Heshima yako isishuke. Nataka niweke mambo sawa. Nataka nikuoe Bi Zainabu. Kwa hiyo wewe umetoka zako huko unafikiria mimi ni mhitaji sana wa kuolewa? Na nani aliyokuambia mimi na upweke? Kwa hiyo wajane wote, watu wote wanaopewa talaka walikuambia na uhitaji tena wa kuolewa? Ungejapa nipo hapa nimepumua. Au unataka tu kunikosea heshima? Unajua watu wengine hamna heshima kabisa. Nani alikwambia mimi nahitaji kuolewa hapa? Kuja kunivuruga tu. Maisha yangu yenyewe yananichanganya na niongezea mengine. Nani kwanza aliyekuita hapa? Bi Zainabu, sio hivyo. Unajua Bi Zainabu, utapata dhambi. Unajua mtu anapofunga safari kuja kuleta posa, anahitaji kuoa. Elewa huyo mtu anataka kukunusuru. Anao sababu, ana kila sababu. Kaka kafikiria sana. Kaona kwamba anahitaji kustiri. Ukisema hivyo unakosea na unaenda kinyume na mipaka yetu ya dini. Kwa hiyo mama, pokea posa hii. Nikubalie. Nikubalie basi nikunusuru mama. Nimekuja kwa nia ya dhati. Sijaja kukujaribu wala kukupima imani. Nakuomba sana Bi Zainabu. Mwenzio nakupenda. Nahitaji nikupe nusura. Nusura gani aliyokosa mamangu hadi ukaona wewe ukimletea atapata unafuu? Na nani aliyokuambia mamangu anahitaji kuolewa? Nani amekuambia kuna kitu chochote anachokosa kwenye maisha yake? Yaani jitu zima ovyo, wewe mwenyewe hapo ulipo ni mzigo. Yaani katoka kutoa mzigo, unaingia mzigo mwingine. Yaani wewe ni mtu mzima lakini hata hujiheshimu. Hapo ulipo kwanza umekuja umepanga maneno yako ya utapeli, umekuja umekalili mistari ndio kafika hapa. Na wewe sio bure, utakuwa umetumwa. Umetumwa wewe, kuna watu waliokuagiza. Jitu zima ovyo, unatumika ovyo. Binti. Nadhani binti, tunaongea na mamako. Ni vema ungatutia heshima kidogo. Mlango uliotumia kuingilia huo utokee kabla sijaita walinzi wa kufungua vikombe. Wavunjevunje hizo mifupa zako hizo. Mzee mzima ovyo. Mzee mzima unaweka bridge ili uweje sasa. Fanya la kutoke. Ondoka zako mshenzi wewe. Na hii nyumba ione kama kituo cha polisi. Na walio kutuma, waambie wameula wachuya. Imekula kwao. Wamefeli. Pumbavu. Itu zima hata alijeshimu. Shazeeka lakini unajirudisha kuwa kijana. Ili ya kuone nani sasa.
Jamani, basi naenda. Wewe ndo unaleta shida kina mama ndani. Nimetumia message hapa na Madam Sofia kwamba nikushughulikie. Ndio unaleta shida ndani wewe. Unaifahamu nyumba lakini au umekuja tu? Umeingia vizuri kistaarabu. Kumbe ulikuwa na lako jambo eh? Nakuuliza uko na lako jambo. Nakuuliza nijibu. Wanazani kila mwanamke ambaye hana mwanaume na uhitaji na mwanaume. Kwanza wenyewe wanafahamu sababu ya wewe kupokea taraka. Yaani majitu mengine hata hajeheshimu etiketa posa. Yaani ule katumwa sio bure, hana lolote. Nishamtumia message mlinzi atashughulika naye. Mamangu wala tusijali. Asikutie pressure bure. Nimekosa tu uwezo. Ningemnasa hata vibao. Angejua nimetoka kujeruhiwa. Naye ananiletea hapa anakuja kubabwaje babwaje hapa maneno yake ya kijinga kijinga. Eti oh nimeleta posa nataka nikoe. Aya leo ambia nani nataka kuolewa hapa. Umri wenyewe umeshaenda. Huu umri nitakaa mimi nijikurubisha kwa Mola wangu. Niweza kuingia peponi. Lakini anaanza kuniletea mambo ya ajabu ajabu, maswala ya ajabu ajabu hapa mimi. Msemo wako huyo ametumwa. Sio bure huyu. Eti sunajua Zainabu, oh nyo nyo, unipeleke wapi mamangu? Nishaanza kutafakari hapa. Kwa nini kondo wangu anapotea kila leo? Baba Jessica katoka. Mama Jessica katoka. Bado mzee wa kanisa naye haeleweki pia katoka. Naliona kanisa langu linayumba sasa. Najiuliza nakosea wapi. Kila kitu hakiko sawa. Au labda wameshaanza kutambua kwamba binti yangu Mele ndio chanzo cha kunifanya imani yangu inapungua. Nahisi ni Mele baada ya kuwa anaonekana kwenye hivi viunga vyangu vya kanisa. Itakuwa ni tatizo pia. Watu nawaambia vitu havifuati. Wanaanza kunifananisha tena na binti yangu. Kwamba mbona binti yangu yupo tu. Amefanya matukio mengi tu. Lakini wao familia zao wanaanza kuziwekea masharti na kanuni ngumu ngumu tu. Kuna kitu hapa inabidi nikifanye. Sio bure. Mume wangu, kwa kuwa umeanza kujitambua, kufanya maamuzi kulingana na umri wako na muonekano wako katika jamii, hakika mume wangu umefanya jambo zuri sana. Na siku zote huwa nakwambia maneno ya wahenga, misemo ya wahenga huwa haiendi bure. Wahenga wanasema mtu mzima akivuliwa nguo huchutama. Hata wewe mume wangu nimefurahi sana. Uliona umekosea ukaomba msamaha. Haya ndio maisha mume wangu, hata kama ni mtu mzima, hata kama wewe ni mkubwa. Hakika umenifurahisha sana. Mume wangu, nilikuwa nishawaza mbali. Nilikuwa nafikiria taraka tu hapa. Lakini kwa maamuzi yako ya busara umefanya watoto wetu waishi kwa amani, kwa upendo, furaha tele. Hata mimi mume wangu nimerudisha upya mapenzi yangu kwako. Hakika nakupenda sana. Tumeshazeeka sawa, lakini umenifanya nijione kijana. Nijione binti mdogo wa miaka 22 tu. Hakika umenifurahisha sana. Nafurahi kusikia maneno hayo mke wangu. Ni kweli nilidondoka pakubwa sana. Nilijikuta nimejikwa kwa kwanza kulagaiwa na baba mchungaji. Ni kweli baba mchungaji alitaka kunipoteza. Baada ya wewe kunisimulia habari za binti yake Mele, nikawaza kwa nini nianze kupambana kuitelekeza familia yangu? Kwa nini nianze kupambana kuigawa familia yangu? Hapana. Kwa kweli hata mke wangu pia leo umeongea maneno mazuri sana. Maneno ambayo yamejenga hekima kwenye moyo wangu. Nakupenda sana na naomba tupendane mke wangu. Naahidi kubadilika zaidi ya hapa nilipoanza. Upendo umerejea kwa nyumba yetu. Hatuna budi kufurahi na kusherehekea kwa pamoja. Eneo hili nimekuleta liwe eneo special kabisa. Eneo ambalo litabeba kumbukumbu ya baada ya mgogoro wa muda mrefu. Lakini sasa tumekuwa kwenye furaha tena. Sasa tumekuwa pamoja na wazazi tena.
imekuwa familia yenye furaha na upendo. Nakupenda sana Jessica wangu. Nakupenda mno. Nakupenda kwa ajili ya msamaha wa baba. Nimeshangazwa sana na baba kuja kuniomba msamaha. Lakini imekuwa ni sehemu ya furaha kubwa sana kwangu. Nakupenda sana Jessica. Mimi upendo wangu umeongezeka maradufu mno. Hakika baba amenifurahisha sana. Baba ameongeza chachu ya mapenzi kwetu. Upendo wetu ulipotea kidogo, lakini kwa sasa umerejea. Jio wangu, hakika ili dhahabu iweze kung'aa lazima ipite kwenye moto mkali sana. Sisi ni dhahabu, jio, lazima tupitie changamoto kama hizo. Kwa hiyo jio wangu, inapotokea tatizo au changamoto, inatakiwa tusitengane, tuvumiliane. Mwisho siku mambo yatakuwa vizuri tu. Hakika jio wangu, nakupenda sana. Nakupenda hakuna mfano. Nashindwa upendo hata niuelezeje jio. Nakupenda sana kipenzi changu. Jembe. Jembe kabisa. Inavyomfahamu Ajim, Ajim ana maneno mengi sana. Ana maneno yenye kushawishi. Naamini kwamba akifika kwa Zainabu lazima atachomoka. Zainabu atakubali tu. Lakini pia Zainabu atafanya yote hayo kwa ajili ya kunikomoa mimi. Kwa sababu nimempa talaka, atahitaji alipe kisasi, awe na mwanaume mwingine. Kumbe sisi tumetegeshea bomu la Ashim ili aweze kumchukua, alafu baadaye amwache ili nimwingie kiurahisi. Maana ni kweli ile wazo lilonipa alikuwa mgumu sana. Alikuwa ametia ngumu na kuambia, sijawahi kuona ugumu kama huu. Yaani umeshinda hata kipindi kile wakati namtongoza akiwa binti mdogo. Yaani ni hatari. Mama Kazola huyu. Najua ataingia kwenye 18 za Ashim tu. Atamkubali tu naamini. Siku zote wanakuambia nisikilize mimi. Nisikilize mimi nikupe madini. Tatizo lako wewe wakuwa kuna wakati kama uniamini hivi. Ila ukweli ni kwamba hiyo mipango niliyoisuka ya kwenda kumposa amuoe, lakini tu wasifanye chochote kile. Yaani asije akathubutu, tutamfuatilia kwa kila kitu. Najua kisha akamilisha tu. Yaani ile amemaliza tu, atamtafutia sababu ya uongo na kweli ionekane hata na matatizo fulani ambayo yaweza akavumilia. Hapo hapo anampa talaka hata baada ya wiki moja tu. Akishampa talaka tu basi unamfuata. Najua kwa aibu ya kuona watu labda watajua kwamba ameolewa akaachika, atakubali tu kuwa na wewe. Akishakubali kuwa na wewe, basi kashaukaribisha mwanya wa sisi kupata mambo yetu. Maana najua tu kuna mwambia Kazola tufanyie hivi, anawafanyia. Akishawafanyia unachukua pesa yote, unaleta kwenye akaunti yetu. Yaani kwa sasa tutaki kufanya uzembe. Tufungue akaunti yetu kabisa, yetu wenyewe, yetu kabisa. Ni kweli kabisa unachokisema. Awamu hii tusifanye uzembe. Tufungue akaunti yetu ambayo nitakapokuwa napata kiasi kidogo kutoka kwa mama Kazola na Kazola, basi tunakitupia umo umo. Hivi unajua tukio la kibwana limetufunza sana. Japo limetuumiza katika maisha, ila ni kitu ambacho unabidi tujifunze. Hatuwezi tukakaa tuna mipango mikubwa ya kufungua kampuni na kuendesha biashara mbalimbali alafu hatuna akaunti maalum. Kwa kweli hili ni wazo zuri. Tufungue akaunti. Ndio maana jembe huwa nakukubali. Nakukubali sana jembe langu. Mara nyingi unatoa vitu vizuri, mawazo mazuri, maoni mazuri. Kwa hili nakuunga mkono. Ngoja tumsubirie Ashim. Najua akija jioni atakuja na jibu zuri. Tena zuri sana lenye kufurahisha. Baba. Baba, haikuwa rahisi mimi kufika hapa nilipofika. Bila wewe nisingeweza, wewe ndio sababu. Japo najua Mwenyezi Mungu ni kila kitu. Mwenyezi Mungu anafanya yote haya. Lakini wewe baba, wewe ndio sababu. Baba, umenifanya nimepanda ngazi ya pili. Baada ya ngazi ya kwanza Mwenyezi Mungu kunipa uhai na kunipa afya njema. Babangu, natoa chozi kwa ajili yako. Umenisaidia sana baba. Nashukuru. Yaani baba anashindwa hata niseme nini kwa furaha niliyo nayo.
Siamini baba yangu. Lakini baba nakushukuru sana. Nakushukuru sana babangu kwa kunipigania. Hadi leo hii nimefika hapa. Ni kweli. Ni kweli najua. Najua kwamba mimi ni sababu wakati mwingine. Lakini acha Mwenyezi Mungu afanye maajabu yake. Amina. Ni kweli kabisa kwamba tumefanya mambo mengi sana na tumepitia changamoto nyingi. Lakini inapaswa ushukuru na kufurahi sasa kwa hatua hii ya certificate uliyoipata. Ni kweli haikuwa jambo rahisi kufika hapa. Ni wengi waliotamani kufika hapa. Lakini wewe peke yako, wewe na wenzako wachache mmefanikiwa. Najua umepitia changamoto nyingi sana binti yangu. Lakini yote na yote tunapaswa tumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kila jambo. Unajua Mwenyezi Mungu yeye ndo anapanga kila kitu katika maisha yetu. Amina. Nakupongeza sana binti yangu. Nakupongeza sana kwa hatua hii uliyofikia. Hongera. Hongera mwanangu. Asante sana babangu kwa kunipa faraja tena. Ni kweli kabisa. Tulianza wengi lakini tumemaliza wachache. Baba, hakika wewe ni mtu muhimu sana kwangu. Baba angu, nashukuru sana. Asante sana baba kwa kunifikisha hapa nilipo. Baba asante, nakushukuru mno baba angu. Ah, baba. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa alaikum salamu wa rahmatullahi wa barakatuh. Heli lakini. Mbona uko hapa wakati ni muda wa kazi? Au kuna jambo makuja kulifuatilia huku ofisi ya pili? Ah, ni kweli. Ni kweli kaka Kazola. Nimekuja lakini kuna na brother Nshomila ila kuna jambo kweli haliko sawa kule ofisini. Samani lakini nilikuwa sijakwambia. Samani sana brother. Jambo haliko sawa? Jambo gani hilo liko sawa kule kazini? Hebu nieleze mara moja. Naomba niambie. Kuna nini? Kulikoni?